Biblia inasema kwa raha za peponi watu hawatayakumbuka tena maisha ya duniani. Soma Isaya 65 mstari wa 17 hadi 18, imeandikwa, sasa naumba mbingu mpya na dunia mpya, mambo ya zamani hayatakumbukwa tena. Furahini mkashangilie milele kwa ajili ya vitu hivi ninavyoviumba. Baada ya kufufuliwa mtaingia peponi mkiwa na miili imara iliyopambwa, si miili yenye kuchoka, kuumwa wala kuzeeka. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 42 mpaka 44, imeandikwa, ndivyo itakavyokuwa wakati wa ufufuo wa wafu. Mwili uliopandwa ni wa kuharibika utafufuliwa usioharibika. Unapandwa katika aibu, unafufuliwa katika utukufu. Unapandwa katika udhaifu, unafufuliwa katika nguvu. Unapandwa ukiwa mwili wa asili, unafufuliwa ukiwa mwili wa kiroho. Kama kuna mwili wa asili, basi kuna mwili wa kiroho pia. Wasomi wa Biblia hapa wanafasiri kuwa mwili wa kiroho ni mwili usiokufa na wala hautakuwa mwili wa kuzeeka wala kuchoka. Kumbukeni kule mwanzo niliposema kwa utani ya kwamba peponi hawaingii wazee. Kama umekumbuka nilichosema mwanzo, basi utagundua kuwa hapa tena Biblia na Qur'ani zinakutana. Ufunuo 22:3 inasema, hapana kitu chochote kilicholaaniwa kitakachokuwa katika mji huo, ikimaanisha peponi. Kisha andiko linaendelea kusema, kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo kitakuwa katika mji huo na watumishi wake watamwabudu. Andiko hili linapochambuliwa linaeleza mengi. Kwanza, ni miongoni mwa maandiko yenye kuonyesha peponi Wakristo watamwabudu Mungu kwa kuimba wakimsifu. Lakini wengi hujiuliza kuwa peponi kazi itakuwa ni kuimba tu. Wengine mpaka hudhani labda wataboreka. Wachambuzi wa Biblia wanasema andiko hili linapowataja watu kwa kuwaita watumishi, linamaanisha kuwa peponi watu watakuwa na kazi mbalimbali wakifanya kwa ajili ya Mungu wao. Ni zipi kazi hizo? Hapo Mungu ameficha. Ila wasomi wa Biblia wanasema msihofu, kazi za peponi si kazi za kukera au kuchosha au kutia stresi kama hizi kazi za duniani. Kwa maana kazi za duniani zimetokana na laana ya adhabu aliyoipewa Adamu, ikiwa ni mshahara wa dhambi yake. Ila mwanzo wa hili andiko Mungu anasema kuwa hapana kitu chochote kilicholaaniwa. Maana yake hata kazi za peponi si kama za duniani, kwani kazi za duniani ni mshahara wa dhambi ya Adamu, ndio maana zinatesa. Kwa maana hiyo, wachambuzi wa Biblia wanasema peponi hatutaboreka kwa kuimba muda wote, tutakuwa na kazi zingine za kumhudumia Mungu wetu. Biblia haijasema mengi sana kuhusu pepo, ila kwa haya niliyoyasema hakika mmepata picha ya maisha ya peponi yatakavyokuwa.